Basi burudani ambazo umetoka kuzisikia ilikuwa ni sehemu ya mapumziko kidogo mara baada tu ya kukupa kapu la mitandaoni, na tumerejea sasa hivi kwenye Letira ya Capital Radio ikiwa ni saa 5 na dakika 50. Tuko kwenye upande wa lifestyle. Kiashiria kimesema tunaangalia ile mitindo ya maisha. Maisha tuliyokuwa nayo ni maisha ya namna gani? Kabisa. Je, maisha haya tuliyokuwa nayo sasa hivi ndio maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani? Kulikuwa na utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo unasoma alama za nyakati, basi kama unasoma alama za nyakati, tuungane kwa pamoja. Mwanzo kabisa wakati tunaanza kipindi, tuliwaambia tunataraji kuwa na mgeni. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu mgeni wetu amefika, ama wageni wetu amefika. Ngoja niangalie rangi moja mwezi mzima. Simama tuone. Kwanza na saa. Kwanza na saa mwanzo. Rangi moja mwili mzima. Yaani mwili mzima kuanzia kichoni mpaka miguuni, kwa maana yake. Hatari. Sara. Unaweza kusimama? Unaweza kukaa. Je, tuje kwako Sara? Kaisho kiri mwenyewe. Kwamba hapa kaisho na rangi moja. Mwili. Uongo uongo. Je, kwa upande wako kuongezea nakshi. Kwa upande wako? Dada hapa. Mimi. Ah, wewe rangi moja mwili mzima. Sasa. Sasa unaona na rangi gapi? Mimi si na 7. Mimi hata ninangapi maana hata sijielewi. Wewe unajua una rangi gapi? Yani unaweza kukuta usoni mweusi afu miguuni mweupe. Lakini zamani tulizoea pia kuona wanaita wenyewe wanaita soda mbili. Utamtu mweupe uso rangi mbili. Uso tena. Yaani uso mwenini mweupe hafu choko kwingine shughuli inakuwa hapo. Au nyingine kadi za kuchoma vidole. Ndizi. Ndizi za kuchoma. Kaka umeenda mbali. Yuko vizuri. Yeah, yuko vizuri sana. Leo tutazungumza na mjasiriamali katika upande wa vipodozi. Nimependa hii ni kauli mbiu yao au ni kauli mbiu yake, anasema rangi moja mwili mzima. Anaitwa Zoo, Zoo Collection, ana jina lake alopewa na wazazi wake, kama ndio hili hili atatujuza hapa kwenye Letira ya Capital Radio. Zoo ni mtengenezaji wa vipodozi. Sawa, anatengeneza vipodozi vyake wenyewe vimeitwa Zoo hivyo hivyo, kama kuna majina mengine pia atatujuza hapa. Lakini tunataka tumfahamu Zoo ni nani. Kuacha tu kumfahamu kupitia mitandao ya kijamii, tumfahamu kwa kumsikia yeye mwenyewe Zoo ni nani, safari yake ilianzia wapi, kwa nini ameamua kuchagua hivyo vipodozi, ni kwa sababu anajiona mrembo sana ama vipi? Vyote atatufahamisha hapa. Lakini pia mimi natamani kujua kwa nini tutumie vipodozi. Tajua kupitia yeye, umeelewa? Na mimi nimekuzwa na mafuta ya nazi, lakini sasa hivi tunaambiwa tuna vipodozi. Podozi ni nini? Mimi zamani ukaiona yani ameenda amejipodoa, najua tu ni amejipodoa, amepaka mapoda, amepaka wanja. Yes, ndo kajipodoa. Lakini kwa ujumla hivi vinaitwa vipodozi. Tutapata tafsiri halisi kutoka kwake. Karibu wanaume. Na ana taaluma yake pia. Ana taaluma yake katika tafsiri zangu ni mwana taaluma. Ana taaluma yake na hivi anavyofanya tofauti. Basi sawa. Zoo. Yes. Karibu. Asante, habari? Nzuri tu za wewe. Salama. Hongera kwa rangi moja mwili mzima. Asante sana. Hiyo rangi moja mwili mzima umezaliwa hivyo, umeileta mwenyewe, umeitafuta mwenyewe? Nimezaliwa ila nimeongeza nakshi kwenye rangi mwezi wa majakunda kuongeza kale kadogo kadogo kaubuto fulani. Rangi ya pesa. Ali, rangi ya pesa. Wazo rangi yako ni yangu. Oje. Sina mdogo wangu kama inaendana. Kwa rangi kama ya? Unakishinakishi. Lakini nakishinakishi yenye nuru. Yani kwa mfano kwa watu watanga tu kwa mbatu kwa tunatumia usio. Hata bibi harusi tunamweka ndani tunatumia usio. Hasa ile nakishinakishi ya natural inadumu. Kwa inaenda kwa kuishi. Yani tofauti na wale wanaotumia chemicals. Okay. Zoo. Tumekutambulisha kwa jina la Zoo. Wazazi wako walikuita nani we? Kwa majina naitwa Zubeda Mahanyo. Zubeda Mahanyo ni nani? Mahanyo ni, yani inaitwa Zubeda Mahanyo. Mahanyo ni jina la ujombani kwa sababu mimi nimezaliwa ujombani. Okay. Kwa hiyo naitwa Zubeda Mahanyo, nimesoma hivyo, nikiishi hivyo. Kwa hiyo Mahanyo ndio baba. Yaani vile unapozaliwa ujombani, ukawa ujomba ndio ubaba. Kwa hiyo unajua malezi wazazi, yani kwa mfano kama kuadapt au mtu unakulea katika kitu fulani, analelewa katika kitu fulani. Unavyokuwa ndio unakuja hali ya kujitambua. Kwa hiyo kwamba kuna hivi na hivi. But lakini kabisa mimi ni Zubeda Mahanyo, ili nisipotee ndio kitambulisho ambacho nimezaliwa na ndio ukoo ambao nimezaliwa na kulelewa na kuishi humu. Watanga baba mama? Watanga. Sasa
Nimezaliwa ujombani. Ndio utangani huko. Yaani nimeishi ujombani, yani umamani. Kwa hiyo ndio huko Tanga. Ndio huko ni Kilimanjaro nature, lakini Tanga ndipo ambapo waliingia kutafuta maisha kama ambavyo mimi nimeamua sasa hivi kujitafuta Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati mimi nazaliwa, nimezaliwa wakati wazazi wakiwa wako Tanga. Lakini ubaba wa asili ukisikia ni uko Tanga. Umenielewa? Lakini nimezaliwa katika upande wa ujumbani wa Upare. Mama yangu ni Mpare. Okay. Wapare wamechangamka. Ndugu yako. Mwanzo nilikunyosha. Alikosikia Tanga akisema ndugu yangu. Unaona? Lakini kwa sasa na Utanga na Upare ni kote, na Usambana na Upare. Sawa. Tupatie historia kako. Okay, mimi nikisema kwa historia fupi, labda nikisema elimu yangu nimesoma mpaka degree Bachelor of Procurement and Supply Management. Yes. Ni baada ya kumaliza degree nilibatiwa kufanya interview ya kazi, nikapata kazi katika benki fulani, nikaajiriwa, nikafanya kazi kuanzia 2017 mpaka na 22. Ndipo nilipoacha kazi ya benki na kwenda kujiajiri. Niliamua ku resign mimi mwenyewe. Okay. Yeah. Lakini mambo yalikuwa tu mazuri, maisha yalikuwa mazuri. Mambo yalikuwa ni mazuri na pia niliamua ku resign kwa sababu nilikuwa niko transfer kwenda Mgeta Morogoro vijijini kule. Alafu huku tayari nilikuwa wakati nafanya kazi nilikuwa nimeinvest katika biashara. Sasa hapo naona kama biashara yangu inaendelea kukua, alafu kuona kuanza maisha mapya mengine, nikaona ni bora ni sacrifice kuacha, alafu niingie katika upande ni base kwanza na biashara. Lakini sasa nikafika kwenye biashara nikatamani zaidi, yani kwamba sitamani tena kurudi kule. Kwa ikabidi ugande kwenye biashara. Nigande kwenye huku rangi moja mwili mzima. Lakini kwa hicho ndio kitu ulichoanza nacho katika hiyo biashara. Katika biashara nilianzaga biashara buza. Kipindi chote nilikuwa najitaga Miss Buza kabisa. Yes. Nilikuwa naambiaga watu buza kama Masaki, yani kwamba nilikuwa na wakati natoka buza labda naenda kwenye events za huku mjini, watu kiambia kwamba mimi naishi buza, kwa wengi hawaamini. Kwa wakati ninaanza nakumbuka nilikuwa natumia formula moja kwamba buza kama Masaki. Yaani kwamba ni mtu wa buza lakini ukimwangalia ana look kama Masaki fulani hivi. Kwa sababu hata wale watu unaokutana nao pale wa Masaki wenyewe wanakushangaa. Kwa hiyo ndio niche ambayo nilikuwa nimeanza, nikaanza na biashara pale, nikaanza na frame moja, nikapambana, nikapasua frame, nikaongeza buza pale. Kwa hiyo baada ya hapo ndio nikaamua kufungua branch ya Makumbusho. Okay. Yeah. Bado unaishi buza? Hapana, nimehama. Baada ya kufungua branch ya Makumbusho na kuamini kwamba buza kule, unajua biashara kuna muda unaikumbatia, afu na kuna muda unaiacha iendelee. Kwa hiyo branch ya buza nililea ikakua, baada ya kuzalisha Makumbusho ikabidi nihamie maeneo ya Kijitonyama ili kuibembeleza na ile ya Makumbusho. Zeni nayo inavyojiachia, ndio maana unakuta baada ya kujiachia na bezi sasa hivi na mikoani sana sana na mambo ya maonyesho. Okay. Yeah. Hongera. Asante. Mwanzo wako ulikuwaje? Mwanzo ulikuwa ni mwanzo wenye usubutu kwa sababu nilianza nikiwa niko chuo. Ili sacrifice kusema labda unapewa ada, hasa ninavyokuambia umelelewa katika upande wa ujomba, upande wa ndugu. Asikudanganye mtu, yani kwenye kulelewa kwenye ndugu haina ile comfortable kwamba labda hata kama umekula hela utapiga simu nimekula hela, naomba niongezewe hela. Alafu nilisomea CBE kama unavyojua tena mjini. Alafu kama ukiwa una nature kupenda urembo zaidi. Mimi kwa bahati nzuri nimelelewa katika mazingira fulani vya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nilipofika mjini lakini nikawa napenda sana urembo. Yaani toka mwanzo mimi. Kwa sababu hata wakati nasoma shule labda nikisema kidogo, nilikuwa Arusha tulikuwa tunatumia zile lokalia. Kwa nilikuwa napenda urembo toka niko shuleni. Yaani nitapaka lokalia, mwalimu atakuja atafuta lokalia na shati yangu jeupe, lakini kesho tena nitapaka nini? Lokalia. Kwa sababu napenda nini? Urembo. Kwa sababu vile napenda urembo, hata nilipofika shule nikawa napenda yale mambo pia ya urembo na mambo ya mchaka mchaka. Kwa zile mambo ya mchaka mchaka ni lazima uamue kuinvest, uamue kusacrifice. Kwa Dar es Salaam kuna kaduka fulani kakari yako kalikuwa kanaitwa kaduka ka usiku. Watu ambao tunasema CBE. Sio kaduka ka usiku. Kaduka ka usiku wako. Kwa kale kaduka ka usiku unaenda kwenye kaduka ka usiku ndio kalikuwa anauza vitu bei rahisi. Bei rahisi. Ukichelewa saa 11 hiyo kamefungwa. Ukapati. Ndio maana nakwambia ongea na watu. Unajua kuna kitu gani unaweza kukipata. Kwa ile hali ilikuwa inanifanya naenda kule labda natafuta hiki, naenda boma. Kwa hiyo niko si basic katika biashara moja, kwa sababu niko na basic biashara ya nguo, biashara ya nguo hizi za nini, ni sema za special. Kwa hiyo niko hadi najua zile ground za chini za Kariakoo. Yaani niko hapo nimefikia experience kwamba mimi mtu akinionyesha itazi shati imepigwa hii, najua hii ni ground fulani. Yaani kwa uzoefu wa chimbo. Kutoka hapo nitaingia Ilala, nitaingia Karume, nitaenda Tandika. Yaani chochote ambacho unaona kiko mbele yako, kale kamtaji umekakuza, utaenda kukafuata huko.
Kwa wakati nasoma chuo hivyo hivyo, ikabidi sasa niamishe, nilikuwa nasoma full time, nikamia night. Na ukikuta asilimia kubwa watu wanasoma night wameajiriwa. Kwa hiyo sasa mimi ule muda mchana nikawa nafanya mishe zangu. Yaani nikajifanya kama mimi na mimi nimefanyaje? Nimeajiriwa na mimi ningeje jioni. Kwa hiyo napambana pambana. Muda wa night kama unavyojua muda wa darasa unakuwa ni mchache, saa 11 mpaka saa 3. Baada hapo unabezi na maisha yako akaduka kwa usiku. Kaduka usiku asubuhi mawingo. Maisha yanaendelea. Okay. Sawa. Turudi hapa katika maamuzi ya kuacha kazi. Yaani sasa ndio umeamua ulikuwa unaenda kununua kwa duka kwa usiku kwa ajili ya kujipodoa wewe, lakini pia kwa ajili ya kuwauzia wengine. Yes. Katika upande wa uanzishaji wa biashara. Turudi sasa katika upande wa kuamua kuanza kutengeneza vipodozi vyako. Kitu gani kilikusababisha useme hata kwani mimi siwezi kutengeneza vipodozi vyangu mimi mwenyewe binafsi nikaweka kabisa na jina langu? Hasira. Eh? Yes. Dada ni mzuri akikasirishwa tu anatafuta hela. Hasira, yani kwanza hasira ambayo ilileta pale. Pale wakati nafanya kazi pale, nilikuwa ni mfanyakazi, but lakini nilikuwa ni mwajiriwa ambaye mtu anaamini kwamba huyu tutamfanya hivi tumemkomoa. Umeelewa? Mm. Kwamba hata ile hali ya situation ambayo sema ambapo nilikuwa nimehamishwa, ukikaa katika hali ya kawaida, ni mtu anaweza kusema hii kwenda sema ambapo hamna mtandao, hamna mawasiliano, hakuna nini. Kwanza nakumbuka hata mkurugenzi alivyotaja, yani alikuwa kwenye meeting ile ya kufunga mwaka, akasema Zubeda toa Mahani, transfer Mgeta. Watu wote si unanielewa kwamba kila hata na yeye alisema hiki ni cha kufunga kikao na kuondoka. Unanielewa kwa sababu mjadala ni kama, kwa hiyo hata baadhi ya watu pia nitakuonyesha okay, ninaacha kazi. Lakini pia ninaweza. Mm. Yaani si kwamba ninaacha kazi, nitakuja kupigia magoti. Mimi nakumbuka kadi na barua kwa chakazi, kana kumfuata ishara. Kwani naondoka lini? Kwanza wao walitegemea kwamba labda mimi nitalia, kwamba nitakuwa mnyonge katika kitu ambacho nimesema katika utafutaji wangu. Mimi ni mwepesi wa kulia, lakini sio wa kulia mbele za watu. Mm. Yaani nina vitu hivi viwili. Ni mwepesi wa kulia, sawa? Ni mwepesi wa kuumia, lakini siwezi kuumia mbele za watu. Okay. Mimi mtu atakayenionyesha jeuri mbele yake nitamuonyesha kiburi. Kumuonyesha kwamba wewe huwezi kunikomoa mimi kwa sababu riski yangu mimi anayeawa. Umenielewa? Kwamba mimi nafanya hiki siku nafanya kitu kibaya kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anaona kitu sahihi na kitu ambacho sio nini, sio sahihi. Kwa hiyo hata pale mtu anapofanya kwamba kusema kwamba huyu anaenda kuanguka, mimi nilimuonyesha hapa siwezi kuanguka, lakini hapa ndio mafanikio yangu yanapoenda kuanza. Nikisema namaanisha hivyo, nimetoka kuishi katika nyumba ambayo nilikuwa nakaa 100,000 buza. Lakini baada ya kuacha kazi nakaa nyumba ya 500,000. Ninakaa na watoto 6 nyumbani. Umenielewa? Wanakula, wanakunywa na wanaishi. Sisi tunasafiri kwenda labda mikoani kufanya promotion. Ninabeba kijiji changu hata ukiangalia. Kinakula, kinaishi vizuri, tunavaa vizuri, tunakaa apartment nzuri, hoteli nzuri. Yaani niambia watu nitaenda kuishi, kutafuta si kwa shida. Nitatafuta kwa raha lakini kwa utafutaji. Yaani maisha si kusema kwamba oh nisipokula nita save. No. Hapana. Yaani kama unahisi mimi nahisi nikitafuta kiasi fulani nitaishi vizuri, focus katika kutafuta pale. Yaani kuamini katika kile kitu. Kwa ule uchungu ambao nilikopo nao pale ulinipa mimi usubutu wa kusacrifice, wa kusema sasa hivi usiku mimi nawaza nifanye nini? Mimi nimeenda Sherui kule kwenye Arizeti kuzafuta Arizeti. Mimi naenda mashambani. Lakini watu wanakupa wajuku, na muda napotea kabisa nakwambia sipo sio niko mkoani. Kumbe nimeenda kwenye mashamba ya karoti, nimeenda kwenye mashamba ya rizeti. Kwa hiyo yote hiyo ni kupambana kwa sababu ya kufika kiasi fulani hivi. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yanaweza kunifikisha hapa. Ya kipodozi cha kwanza kuanza nacho ni kipi? Ilikuwa ni scrub. Ndio ulianza nayo. Yes, nilianza nayo, ndio maana hata niweka picha yangu. Okay. Yes, kwa hiyo hii ndio nilianza nayo kabisa ya kwanza kabisa. Ilikuwa scrub. Nilikuwa na ile hali kwamba wadada kuambia kwamba vua gamba. Hata ukianza katika seti yangu nakwambia vua gamba kwanza. Vua gamba. Eh, yuko si unao mchafu chafu. Ana maneno ya kweli. Vua gamba kwanza. Maneno yake. Kama unavua gamba unaenda procedure nyingine. Nikikufanyia hii scrub. Yaani hii inaambia hata dada mjini au watu wote. Ukishafanya hii scrub, hata ukienda kwa bibi anaweza kusema, "Eh, kumbe nina mtoto, kumbe ana miaka 35." Yaani mtoto laini. Yaani hiki kitu hiki. Kione nitapa zaadi hapa leo nataka vue gamba. Kesho nakuja kuonyesha hivi ile gamba ilivuliwa au bado? Au bado. Kwa tuliweza kuvua gamba. Aha. Afu hivyo vingine ndio vikafuata. Eh, vingine ndio vikafuata taratibu taratibu, yes. Okay. Mimi kama labda kama kutakuwa kuna sehemu nimemiss out sijui. Zuo alikuwa anasoma alafu alikuwa anafanya biashara. Ndio. Kuanzia mwanzo kabisa alikuwa kwa nini vipodozi? Yaani
kwamba mimi ni banker, mm-hmm. baadaye alikuwa banker lakini ni deal na vipodozi. Yaani mimi nikikwambia kwamba vipodozi ni kitu ambacho nilikuwa ninapenda. Mimi nilikuwa napenda biashara lakini kabla ya kufikia huku ni lazima utafute crypto. Okay. Mtaji. Hii ndio biashara yako kwanza? Hapana, hii haikuwa biashara yangu kujua hicho ili tupate hapa zuri. Yaani hii haijakuwa biashara yangu ya kwanza. Biashara yangu ya kwanza ilikuwa ni kuuza nguo na Tigo Pesa. Yaani nikisema kwanza naweza nikasema kwenye Tigo Pesa sana sana. Kwa sababu Tigo Pesa kipindi hicho mjomba wangu mimi alikuwa ni aggregator. Kwa hiyo aggregator anakuwa anapata line zile za agents. Tunajua anakupa aggregator, afu kuna mawakala ambao anakupa chini ya nini? Aggregator. Kwa hiyo alikuwa anapata zile line pale CB kwenye gate lile nampa muuza. Yaani ule wakala ambaye hajaenda kutafuta, unajua watu wengi unakutana na leseni ana nini. Nampa ile line. Hii line unafanyia kazi 10% ya commission yako mwisho wa mwezi unanishikaji wangu nani? Unanipa. Sina jitafuta. Kwa hiyo nikaika vile viline vile. Yaani mimi kazi yangu kutafuta mikataba kwa sababu unakuta asilimia kubwa watu elimu inampa mtu yani confidence inajengwa na elimu yako. Yaani mtu asiseme au hajasoma, lakini unakuta mtu ambaye labda hajasoma kuna kitu fulani hivi anamiss. Anamiss nini? Confidence ya kwenda sehemu fulani. Unakuta mtu ana kila kitu. Yeye atafikaje pale? Elimu yake ilivyomjenga kuwa na confidence iliyomsaidia pale. Kwa hiyo mimi nilishokuwa naenda kwa pa wale wachaga ambao naweka vile vibanda line. Kwa hiyo nimeweka vilaini vyangu vitano, najua mwisho mwezi huu nimepata. Baada ya kukusanya nikatafuta kameza kangu na mimi baada ya kuzalisha. Kwa hiyo nikana vya kukusanya na vya kwangu vya kunilipa. Geti la kwanza niweka CB, geti la pili niliweka DIT. Yaani mimi nimeishi maisha ya mchaka mchaka. Hata uongeaje unasema mchaka mchaka. Hapo weka nukta. Mimi kuna sehemu na namtafuta usijempata basi. Nikishampata ndo nitarelax. Huyu Zuu bwana. Kwanza chuma. Sawa eh? Chombo ya kwenda. Umenielewa? Mtoto wa mjini. Umenielewa? Kichwani zimo. Kwa nini ulikuwa unahangaika Zuu? Yaani umetoka kwenye familia ya namna gani? Nini kilikuwa kinakupeleka peleka? Msichana kama huyu kuwa CB tu pale nani mjini tayari ingekuwa inawezekana kuna PDG mmoja akamtuliza ni maisha yanaendelea, lakini Zuu alikuwa anakimbia. What the secret behind? Kikubwa ambacho kimenipa yani siji nikwambie ni malezi. Mimi nimelelewa katika malezi ya mama mmoja ambaye ni mwanamke ambaye ni mtafutaji pia sana. Umenielewa? Hata mjomba wangu alionilea pia alikuwa ni mtu ambaye ni mtafutaji. Kingine ambacho kio kinanipa uchungu kuliko vyote. Mimi kwetu ni mtoto wa kwanza. Ni mjukuu wa kwanza. Yaani ni ngao ambayo imetoka. Mimi ni mzuri wa kusoma vitabu, nimesoma madrasa, nimesoma dini. Nilikuwa nasomaga nafasi ya mtoto wa kwanza na zao lake. Nafasi ya mtoto wa kwanza ina riski kubwa sana. Hata katika uzazi watakao kiombe. Nilikuwa ninawaza alafu mimi nilizaliwa mtoto wa kwanza, afu kafuata uzao wa kiume. Yaani kuanzia mama yangu mpaka mjomba zangu na mama wadogo walikopo nini nafasi ya kiume. Kwa ile hali ya kutafuta uchungu wa kulinda huyu mtoto wa kiume asije akawa hapa, ndio chambacho ilinipa mimi asilimia kubwa sana ya nini ya usubutu. Na hata shuleni nilikuwa nasema natamani nisome nisije nikafeli. Nikashangaa degree ya kwanza anayo mdogo wangu, mimi sina. Maisha yangu mazuri ya kwanza akawa nayo mdogo wangu, mimi sina. Kwa hiyo niliamua kukubali kusema vitu vyote kile. Yaani kusema kwamba sitoweza kudanganywa kwa sababu nilikuwa nina hasira kwanza ya mamangu kwamba kwa nini hakuna baba. Unielewa? Sasa hapo nimempata Zuu. Kwa nini hakuna baba? Kwa hiyo mwanaume kwangu alikuwa ni mtu wa chuki sana sana sana. Na ndio nahisi ambacho kimeweza kunichelewesha mpaka sasa hivi kutokuolewa. Umenielewa? Nilihisi kwamba mwanaume ni mtu ambaye anahisi mwanamke ni mtumwa, ni mwanamke ni mtu wa kuendekezwa. Ni mwanamke bila mwanaume yule mtoto hawezi kukua, hawezi kufika. Kwa hiyo nilikuwa nina uchungu wa kusema mama yangu asizalilike kwa maamuzi yake aliyeamua kusema kwamba atatulea sisi wenyewe. Kwa hiyo hata wakati ninasoma, wakati nimefika pale CB, mimi nimefika CB kipindi hicho Amerikana ziko hot. Alafu mimi pia mishemishe zote hizo ninazofanya nilikuwa ni kiongozi. CB nimekuwa kiongozi miaka 6. Yaani miaka uongozi kwenye nini? CB? Kwenye CB yani kwenye siasa zile kwamba kiongozi umekuwa bunge, umekuwa nini? Mimi nimesoma pale kwanza certificate. Nimesoma certificate, diploma miaka 2, degree kwa kuunga miaka 6 yote niko pale CB. Umenielewa? Kwa hiyo nilikupo ninasema katika hata zile hela za uongozi nitasave kwa sababu ya kufanya kitu fulani. Nilikuwa siipi nafasi sana ya mwanaume. Na ndio maana mimi hata ninavyojiweka mwanaume yote anajua huyu ana mtu. Yaani nilijipa hiko kitu. Yaani kwamba nisionekane kwamba nina uhitaji wa mwanaume, lakini mwanaume akinikuta anaona
huyu labda nikapite tu kakamilika. Ehe, kakamilika huyu atakuwa na nini na mahusiano yake, ambao asilimia kubwa wanaume wengi wanakuja kama kukujaribu kwamba huyu nitamtumia tu, lakini kimwangalia simwezi. Kwa hiyo sasa ile nafasi ya kumwacha kwenye simwezi, mimi nipambane kwenye kutafuta kipato, ambacho ndio hicho ambacho kilinifanya mimi niingie huku nitoke kule, niingie huku nitoke kule, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa kwenye mitandao muda mrefu sana. Nimesoma chuo cha mjini miaka 6 kama nilivyokuambia. Nimefanya kazi mjini Posta Kariakoo miaka 5. Lakini huwezi kunikuta mimi katika kashfa za kijinga. Tuendelee, nimempata Zuzu, nilikuwa namtafuta. Yaani wakati mnaendelea mimi nilikuwa namtafuta Zuzu, sijampata. Sasa nimempata. Kwa nini Zuzu ni mpambanaji? Kwa nini ni mtafutaji? Kaweka wazi ni pale ambapo alikuwa anapatafuta. Lakini pia aliona mama yake namna ambavyo alikuwa anaishi. Akasema kwamba yeye anataka sasa kuinuka. Yaani yeye anataka kufanya mabadiliko kwenye familia na kwenye maisha yake kwa ujumla. Yaani hata degree aliyokuwa nayo aipate mdogo wake, mafanikio aanze kuyapata mdogo wake. Hajataka kuwa tegemezi. Safi kabisa. Na hapo hapo kabla hatujatoka kumhamisha hapo alichokuwa nakiwaza kitu ambacho Sara amekizungumza. Umefanikiwa kwa asilimia ngapi? Mimi nimefanikiwa kwa, nitasema katika yale malengo ambayo niko ninayawaza mimi, nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hata mdogo ananifuata mimi ni daktari, huyu hapa ni mdogo wangu ambaye nimekuwa naye toka kanazaliwa, nakaona tunapambana hadi kanakuja kusoma mjini, muulize hao muone vitu tunavyoongea. Lakini mimi ninabadilika, hata mwenyewe anajua kabisa hapa siwezi kufanyaje kumsogelea, na yeye ana degree yake. Yani it means kwamba kuonyesha ule mfano kwamba mtu asiyakusema nimefeli, sio nyo, yani uzao unaanzaje ile nimefeli bwana dada kale kafeli. Yani unakupa funzo la kuwaangusha wengine, lakini mimi nitaka kuwa baraka ya kuwapeleka wengine zaidi. Kama dada yangu hata huyu sasa hivi anafanya mishe zake labda Kariakoo, na bado nikampa meneja kwamba awe karibu na kuniona hivi, kwamba akiwaza yule ni dada yangu, ni mwanamke yuko vile, kwa nini mimi niwe hapa? Kwa hiyo nategemea huyu atafanya mara 5 yake. Umenielewa? Kwa maana ya kwamba nisiwe tu, si kwamba ukikaa kwenye kikao cha familia utamtakuna anaongea nini. Yani nisiwe hicho. Analizungumzia lango. Ndiyo. Kwa anaitua lango. Yani huyu yeye ni lango. Kwa anazungumzia lango. Ya. Mtuanzo wetu kwenye zoo. Inaitua zoo. Zoo collection. Zoo. Rangi moja mwili mzima. Hiyo zoo club. Kwa hiyo ni zote ni zoo something zoo. Zoo. Tuanzo kwenye zoo. Sawa. Tuanzo tu kwenye zoo haraka haraka. Atuambie sasa unatengeneza podozi gani na podozi gani. Yani nini na nini unachotengeneza? Ni scrub peke yake? Hapa anatengeneza scrub. Natengeneza nanelea. I oil, natengeneza hii sabuni ambayo ina mchele na maziwa, nyingine na import some product. Kwa hiyo ni hivyo. Yaani natengeneza product zote hapo unaziona. Hizo zote unatengeneza. Unazoagiza ni nyingine. Naagiza basi ya material na mambo mengine. Okay. Yes. Hongera sana. Kwa sababu tuna sabuni ambayo pia imeisha, ile tunaagiza from Ghana. Tunaitaga black soap. Ile wanatumia sana wa Ghana kwa ajili ya maharusi. Unaweza ile sabuni 65,000. Kwa jamu mtu akwambia mimi na harusi yangu na jambo langu la haraka haraka, unaambia tumie, ukipata karangi unakataka. Stop. Acha. Kwa sababu maintain. Kwa mfano kama mimi hapa sasa hivi nina maintain. Kwa sababu lazima singekuwa ni albino, alafu pia umri, yani tunampa mtu mafuta, si kwamba pia azeeke. Endelee kuwa young. Mimi kukupa historia yangu, nilikuwa sasa katoto kadogo, kumbe mimi mzee jamani. Age go. Sogelea. Tumesogea. Mimi je nisogelea. Ah, inasikia kama umenizidi mimi nini. Ni hami mapema kama umenizidi minne minne. Sawa, sasa tumeshajua unatengeneza nini, tumeshapata historia yako, tukiangalia na muda na wenyewe pia unakimbia. Sasa naona ni vyema ukaanza kutufundisha sisi namna gani ya kutunza ngozi zetu. Sawa, vipodozi vyako ni vya ngozi. Yeah. Sawa? Tunatunzaje ngozi? Kuna ile yenyewe inaitwa daily routine. Yeah. Yeah, daily routine. Yeah. Yeah. Ngozi ni kitu ambacho, yani nahisi ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Okay. Kwa sababu ngozi yako inakupa heshima popote pale. Unielewa? Mtu anaweza kukujai kutokana na ngozi yako. Hata akili anaweza kaangalia, yani yeye ana rangi mbili mbili ameharibika, kumbe akili hana. Yani ngozi inakupa nidhamu. Kwa hiyo kwenye ngozi kama tulivyosema, tuna mambo ya kuvuaga ambayo lazima mtu afanye scrub, mambo ya sunscreen, jinsi ya kutumia sabuni. Pia tuna mafuta kutokana na umri wako ambao tunakwambia ni anti-aging. Pia hakikisha unapata kwenye ngozi product ambayo inaendana na skin yako, na ngozi yako, kama wewe ni mweupe au ni mweusi au una oil au una ngozi ambapo imekauka. Kwa hiyo ngozi yako wewe inaendana, ni vizuri
kabla ya hata mimi mteja labda akija ni lazima nijue kwanza ana shida gani au ana tatizo gani. Hata wewe basi wewe mwenyewe binafsi hupendi labda kununua product, ila ni vizuri pia kupitia kusoma soma baadhi ya vitu kama ninavyosema tunatumia mitandao muda mrefu sana. Penda kusoma kitu fulani ambacho kinaweza kikakusaidia wewe. Kwa sisi ukija kwetu utapata oil, baada ambayo kipaka mafuta, oil inasaidia ngozi yako inakuwa moisturize. Yaani muda wote inakuwa ina growing. Hata kama ukikutana vumbi kali, ukija kuoga baadaye unatoa ile vumbi unatoa, baada hapo ndo unakutana na nini? Na ngozi. Kwa hiyo ngozi kama tunavyosema kuna daily routine, lazima uoge, upake mafuta, tuna mafuta ya asubuhi pamoja ya usiku, tuna mafuta ya kupaka kwenye jua, kwamba haya hapa niko katika hali ya jua au hapa niko katika kipindi cha baridi. Okay. Au hapa umri wangu ulipofikia ni muda wa kupaka mafuta haya. Unaelewa? Si kwamba wewe ni mtu mzima sana kama mimi tena. Mafuta ya mtu wa miaka 18. Kwa hiyo lazima tukupe mafuta kutokana na age yako. Anti-aging, ngozi ikae vizuri, tuondoe yale makunyanzi. Yeah. Natamani nijue, yani mwangalia zio unavyozungumza, unapaka sio nini, unaoga na sabuni, sio unavua gamba, sio unatumia muda gani ukiamka kuoga mpaka kutoka? Yani bafuni. Bafuni, yani ameoga sasa aanze kupaka mafuta, sio aanze kusafisha sio nini. Mambo ya kuvua gamba kwa kama tukisema scrub tunafanya leo kisha tunapumzika au mara tatu kwa wiki. Hapo mara nyingi scrub unafanya usiku ili ukilala ngozi imepoa. Asubuhi ni kuoga tu. Yani ngozi yako una level ambao kishafikisha. Unaoga tu, unapaka mafuta yako kama mtu ungeanza kupaka. Chamaanza kupaka mafuta yako labda ni ya mwilini, unapaka zako oil kama kawaida. Sema kwa mtu kama mimi nikisema natumia muda fulani, mimi nafanya kazi huko na chat. Naoga kuna chat. Yaani sina ule muda. Mimi naoga, simu inaita, siwezi kuacha hela mimi. Ehe. Na kupikia simu na mapovu hao eh. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kama muda wangu ni muda fulani, unakuwa ni uongo. Kwa hiyo unamishemishe mingi kwenye muda wangu. Sawa. Vitu gani una vya kuzingatia? Yaani hiyo unavyomuona Zuu sio mrembo, sio mlaini hivyo na vitu. Ah, mimi sio mlaini. Yaani mgumu. Mimi napenda mimi simuone hivi. Navaa mimi napita airport. Nikipita airport naenda kwenye maonyesho labda Madini Geita. Nishuka pale naenda kwenye maonyesho vile vile. Lakini vile vile na mimi yangu ni mchaka mchaka. Yaani mchaka mchaka pale pa ehe. Ule muonekano wangu mimi unaita watu. Lakini sio wale watu waje mimi nikosela. Ah ah. Unifanya kwamba eti unakuja unaniambia habari za mapenzi. Mimi kwanza kupokea simu hapo. Yes, you need. Oh, I didn't talk to me because of sauti. I'm sorry, now I'm going to talk to you. Okay, hi, karibu, mzima. Kuna sauti mbili hapo zinatofautiana. Unaelewa? Akia, rari, hapa tutakesha na Zuu. Sawa, tumepata mzungumzaji mzuri, lakini tunazungumza na Zuu Collection. Ukiingia kwenye Instagram page yake utaona, utamuona yeye mwenyewe. Utaona namna gani anavyokuambia vua gamba. Utaona product zake ambazo wanazitengeneza.